Kiongozi wa muungano wa Azimio Lumoja One Kenya Raila Odinga ametoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto kupunguza bei ya bidhaa za kimsingi na ushuru. Akizungumza wakati wa mkutano wa maombi ulioandaliwa na upinzani katika bustani ya Jivanji katika wilaya ya kati ya biashara ya CBD ya Nairobi Jumatano, Raila alisema ushuru wa juu unaotozwa na utawala wa Kenya Kwanza umesababisha bei za bidhaa ziwe juu. Raila pia aliuzisha gharama ya juu ya maisha ilitokana na hatua ya Rais William Samoei Ruto kuondoa ruzuku iliyotolewa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ili kuwanusuru raia. Waziri huyo mkuu wa zamani pia alitaka kusitishwa kwa zoezi linaloendelea kuajiri makamishina wa uchaguzi, akisema kwamba mchakato huo una dosari. Vilevile mtazamaji, kinara huyo ameweza kutisha kwamba ataweza kuunganisha wafuasi wake kuingia kwenye streets ili kuandamana kote nchini kwa siku kadhaa mpaka pale ambapo matakwa yao yataweza kutimizwa na serikali ya Rais William Samoei Ruto. Raila Odinga alikuwa ameandamana na viongozi wengine kutoka muungano wa Azimio Lumoja, akiwemo Kalonzo Musyoka, Professor George Wajackoya, the former governor of Kakamega County Wycliffe Oparanya na Martha Karua. Mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili kwamba Raila Odinga ameweza kutoa makataa ya siku 14 serikali isipopunguza bei za bidhaa muhimu kama vile unga, chumvi, sukari, basi ataandaa mass protest ya kote nchini. Kaunti zote 47 zitakuwa zinaandaa maandamano makubwa. Hii ni hatari kubwa sana. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea matukio mengine, usikwende mbali. Hii ni Iran Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari na broad.